Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikiwa leo tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2021, alhamdulillah, tuko katika kisima nambari 68 ambao kisima hiki ni sadaka iliyotolewa kwa ajili, sadaka hii imetolewa kwa niaba ya almarhum Suleiman Masoud Al-Kharfin kutoka Oman chini ya usimamizi wa Al-Khair Community. Alhamdulillah rabbil alamin, shukran lakum wa jazakumullahu alkhair. Na hawa ndio wakazi wa eneo hili kama wanavyoonekana hapa, ambao tunategemea ndio watatumia sadaka ya maji ambayo imetolewa hapa. Shukran lakum. Na kisima kinavyoonekana hapa, lakini maji mengi kama kinavyoonekana. Alhamdulillah, kama inavyosikika, maji yako mengi ya kutosha. Shukrani sana. Tusome kuombea wale ambao wametoa sadaka yao hapa, Mwenyezi Mungu aweze kulipa kila la kheri. Al-Fatihan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. آمين. أطوب لنا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة. آمين. وفي الآخرة حسنة. آمين. وقنا عذاب النار. آمين. عذاب الدين. آمين. عذاب القبر. آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. شكرا لكم. Kama tulivyotangulia kusema, hii ni sadaka kwa ajili ya almarhum Suleimani Masudi Al-Khalfin. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskunhu fil janna. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskunhu fil janna. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskunhu fil janna. Allahumma in kana musinna fazidi fi sanihi wa in kana musian fatajawazanhu wa laqi bi rahmatika al-amna min adhabika hatta tabathu ila jannatika. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu. ربنا اغفر لنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا